Hello guys, kwa hiyo katika au tulivyoongea katika tutorial iliyopita, katika tutorial hii tunakwenda kujifunza kuhusiana na data type ambayo inaitwa character data type. Kwa hiyo tutakwenda kuona jinsi gani unaweza kutumia character data type kuweza kubuild your C++ program. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa hiyo ngoja tuangalie jinsi inavyoenda kuwa. Kwa hiyo nitaminya control n, nitainitialize library, kwa hiyo nitasema include Code.io.sim using namespace int main function, kama tulivyokubaliana ndivyo inavyoitwa. Kwa hiyo ndo main function. Kwa hiyo basi takwenda lesi, nataka nitengeneze program ambayo itakuwa inamwambia user aingize herufi za mwanzo, herufi ya mwanzoni ya jina lake. Kwa hiyo itakuwa inamwambia user ingiza herufi ya mwanzoni ya jina lako. Kwa hiyo tutatengeneza program kama hiyo. Kwa hiyo ili kabla ili user aweze kuingiza herufi ya mwanzoni ya jina lake, lazima kuwe na variable ambayo hiyo variable, hiyo herufi ya mwanzoni ya jina lake atakaoingiza user, lazima kuwe na sehemu ambayo itaenda kutunzwa kwenye memory. Kwa lazima tu create variable ambayo hiyo variable kazi yake itakuwa ni kuibeba hizo, hiyo herufi ya mwanzo ambayo user ameingiza. Kwa hiyo tutatengeneza variable yetu ambayo tutaandika character. Tutaandika character hizo katika neno lolote tu. Kasema character, kasema character user. Ya, user, kasema character user. Ya, kwa sima tukarakta, user kama hivyo. Hiyo ndo variable yetu ambayo inaitwa user, ambayo ni data type yake ni character. Kwa hapo inamaanisha kwamba data zote ambazo zitabii stored katika hiyo memory location ambayo inaitwa user zitakuwa za character. Wewe ukiingiza namba itakukatalia, kwa lazima uingize data ambazo ni character. Kwa sisi tunachotaka sisi hizo data ziweze kuingizwa kwa kupitia na user kupitia keyboard, kupitia kwenye keyboard yake. Kwa hiyo tutatumia keyword cin kama tulivyoelekezana kwamba cin inatumika kumwambia user ingize data. Kwa nitasema hapa kwanza, ta display message kwenye screen kwamba tamwambia user ingiza herufi ya kwanza jina lako. Kwa nitasema cout. Cout inatumika ku display data kwenye screen. Kwa cout naambia ingiza herufi ya mwanzoni ya jina lako, ya jina lako. Kwa hiyo basi hapo herufi ya mwanzoni ya jina lako. Kwa hiyo hiyo statement itakwenda kumwambia user ingiza herufi ya mwanzoni ya jina lako. Kwa hiyo tutakwenda kumwalau sa user aweze kuingiza data zake. Kwa hiyo tutatumia keyword cin kwamba cin ingiza data. Kwa cin nini? Cin user. Tutumia keyword user ambayo tume declare hapo. Tutasema cin user kwamba user aweze kuingiza data type ambayo ni herufi ya mwanzo na jina lake ambayo ni character. Kwa cin user tutaweka end line hapo. Kwa mpaka hapo user tayari atakuwa ameingiza herufi ya mwanzo na jina lake. Kwa hiyo basi unataka si, kwa sababu ameshaingiza herufi ya mwanzo na jina lake, unataka umwambie sasa, unataka umwambie herufi ya mwanzo ni kwamba user aweze kuona herufi ya mwanzoni aliyoingiza ni kitu gani. Kwa utamwambia cout herufi ya jina lako herufi ya jina lako ni afu uta cout sayo user kwamba aliingiza data katika line hii hapa, uli declare variable ambayo ni character ambayo kaipa jina la user. Kwa hiyo ulitengeneza memory location ambayo jina lake inaitwa user. Baada hapo ukatengeneza statement ambayo itakuwa inamtaarifu user kwamba ingiza herufi ya mwanzo ya jina lako. Kwa kama vile ukiwa umeingia kwenye menu ya M-Pesa ukaambiwa chagua moja, kwa inakuwa ni message kama hiki hapa, ni kitu kama kinaofanyika.
kwamba ingiza rufi ya mwanzoni ya jina lako. Katika statement hii hapa user anaingiza data. Kwa hiyo statement hii hapa user enter data. Kwa hiyo hapa user anaingiza nini? User anaingiza data katika statement hii hapa namba 3. Na katika statement hii hapa, katika statement hii ya mwisho hapa ni user anaziona data zake. Kwa user display data. User hii hapa naambia we display data, we display user data. User data. Kwa hapa tuna display data ambazo user ameingiza. Kwa kama user ataingiza herufi ya mwanzo na jina lake atasema ni O, kwa ni pai atasema herufi ya jina lako ni O. Kwa kama mtu anaitwa Omari akaingiza O, itasema herufi ya jina lako ni O. Kama inaitwa fulani, itasema herufi ya jina lako ni fulani. Ni kitu fulani. Kwa hiyo paka hapo unaweza kaicompile program yako kusika kuangalia kama kuna tatizo lolote limejitokeza. Kwa hapo utaisave kama karakta Thailand. Utasubiria kidogo kuona kama kuna error. Ukiangalia hapo hamna error yoyote iliyotokea, maana yake hakuna makosa, ndio maana compilation result imeandika error 0. Kwa mpaka hapo inaonyesha program yetu iko safi. Tutakwenda kurun ili tuweze kuona nini kinajiri. Ya ukiona hapa nakwambia ingiza herufi ya mwanzoni ya jina lako, na hapa kinacheza cheza hiki. Kwa hapa kinakuanisha kwamba inakusubiria uingize herufi ya mwanzoni ya jina lako. Kwa nitaingiza labda nitasema mimi naitwa Sharid Drag. Kwa nitasema herufi ya mwanzoni ya jina langu ni S. Namfuta minya enter. Kwa uta click enter. Hapa itakwambia sasa herufi ya jina lako ni S. Umeona ni rahisi tu kama hivyo, kwamba hapa tu declare character ambayo kaitwa user. After kasi sauti hii message kwamba ingiza herufi ya mwanzoni ya jina lako, ndio hii hapa juu. Ingiza herufi ya mwanzoni ya jina lako. Alafu chini yake ukasema si in user, ndio hii hapa. Kwamba si in user. Ndio kaingiza S. Hapo baadaye ukasema nataka nione ni muoneshe user data hizo ingiza data gani. Kwa utasema si out herufi ya jina lako ni herufi ya jina lako ni S. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Mfano mwingine labda user anaitwa Grace, afu akataka aingize herufi ya mwanzo na jina lake. Tairani hapo Tairani akasema Grace ambayo itakuwa ni G. Kwa ukiingiza G after this speaker herufi ya mwanzo herufi ya jina lako ni G. Kama mtu anaitwa labda Julius, kwa hivyo hivyo na yeye atakuwa anafanya hivyo Julius J. Kwa herufi ya mwanzo ya jina lako ni J. Kwa ni rahisi tu kama hivyo. Pakufikia hapo na hisi kuhusiana na character tutakuwa tumeshaelewana character ni kitu gani hivyo. Moja cha kuongezea hapa kumbuka tulitumia style ya kwamba user ingize data zake. Sasa kuna muda utataka kutumia character ambazo wewe kama programmer umezichagua, labda mimi sitaki user aingize, nataka mimi ndo niziingize kwenye program. Kwa hiyo utakachokifanya hii statement ya si in utaitoa, utai comment. Niki comment kama hivi, nikiweka hizi line forward slash 2 maki nime comment. Hii inamaanisha comment. Ngoja nielezee hapa. Forward slash is this means comment. It means comments. Ukiweka slash 2 ni kwamba kama unataka kuadi kuongeza maelezo yako mwenyewe, labda unataka kuelezea katika line hii nilifanya kitu fulani. Kama hapo ndio tukasema kwenye line hii we declare variable called user ambayo data type yake ilikuwa ni character, which its data type is character. Is character. Kwa tu declare variable user ambayo data type yake ni character. Kwa hiyo hizi forward slash zinatumika kama unataka ku comment. Kwa hiyo ndo kama hivi. Kwa hiyo kama hapa nime comment. Kwa hiyo sasa, kwa kama utaki turudi huko. Kama utaki user ingize data
kupitia kwenye keyboard, then uta comment, itabidi comment hii hapa ambayo inamwambia user see in is user, ni kwamba user ingiza data uta comment. Alafu na hii statement hapa nitaenda ku comment kwa sababu sitahitaji. Yeah, nataka nibaki na hizi statement mbili ambayo ni hii hapa na statement hii hapa ya mwisho. Kwa hiyo basi nataka mimi niingize character ninayotaka mimi kama programmer, sio user tena. Kwa hiyo hapa kwenye character user kwa chini yake naweza nikaassign value. Naweza nikaassign value kwa chini yake hapa nikaassign value, nikasema huyu user, hii variable user iwe sawa sawa bana na m. Umeona tofauti? Kwa hiyo basi umeona hapa nimeweka single quotes afu katikati nikaweka character. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kama unataka kuassign value kwenye character lazima uweke hivyo vi single quote afu katikati ndio uweke hiyo character yako. Ila ingekuwa ni string unatumia double quote. Tutaona kwa mbele inavyokuwa tofauti ya string na character. Koko for character tunatumia single quote. Sehemu yote ambayo utakutana na character lazima utumie single quote. Kama tulivyoona kwenye numerical values atuweki single quote wala double quote. Kwa kwenye character utatumia hii single quote. Kwa nikisema user is equal to m, afu katika statement ya mwisho nikasema si out herufi ya jina lako ni, nikasi out user, basi kwenye display pale tena ku display herufi m. Kwa nitakwenda kuilani program ya kuicompile kwanza. Ya amna tatizo lolote, afu nitakwenda kuilani kama hivi. Kwa ukiona hapa nasema herufi ya jina lako ni m, kama tulivyokubaliana ndivyo ilivyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo inaonesha jinsi gani programu yangu inavyoweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo basi pa kufikia hapo, nahisi nishaongelea sana kuhusiana na character. Thanks for watching our tutorial. I'm gonna see you in the next lecture. Don't forget to subscribe.